Baba anatembea juu yako. Kama huwezi ona kama mimi, Baba ameshaona uko mbele juu yako. Na kama huwezi simama, Baba anakusimamia juu yako. Sasa tuendelee kutembea na Baba, na tunasema wale ambao wanajaribu kuzima Azimio, tunawaambia Wakitu. Asante sana. Tunasema Wakituibia, tunapigania. Asante sana Mheshimiwa Beatrice Oyomo kutoka Homa Bay, nominated senator. Asifuna, kwa majina anaitwa Beatrice Ogola kutoka Homa Bay. Baba anakuahidi ketaka acting senator ma Kisumu. Neket Kisumu ogedi senator. Hey, baba miamia acting senator ma Kisumu. Ero kabada. Asante sana Mheshimiwa Godfrey Osotsi wa Vihiga ODM. Haya. Vijana wewe. Hebu salamu ya baba. Mimi kwa majina ni Godfrey Osotsi, senator jirani wa Vihiga. Yangu ni chache. Watu wa Vihiga wameniambia tuende Nairobi kutafuta ng'ombe yetu ambayo iliibiwa. Ni wangapi wataenda Nairobi? Ya pili, tunasema sava ya IBC ifanye nini? Alafu ya mwisho, niwaulize swali. Mwizi ni nani? Muuaji ni nani? Muongo ni nani? Mkora ni nani? Jambazi ni nani? Sio mimi nimesema, ni nyinyi. Aya, Mheshimiwa Edi Mwokratego kutoka Migori. Kisumo untie. Tobe umor. Tobe uwil. Koro welo ni kaendi mang'eny sawa sawa. Adwa ni mundu migi wachachie milungono medore. Halo.